yake utazikwa humo, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwaya, tuendelee. Tuombe watu wanaohuzunika kwa kifo cha dada yetu huyu. Ee Bwana, watulize watu waliofiwa, tuungane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu, tuwakuomba utusikie. Ee Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na kufufuka kwa mwanao, tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika raha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mungu Mwenyezi, mpende kujulisha kwake mama yetu Janet toka uzima huu, Agnes toka uzima huu. Tunaweka mwili wake mlangoni urudie ulipotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tumkabidhi huyu dada yetu Janet kwa Bwana. Agnes kwa Bwana, Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake ufufuke siku ya mwisho. Anza sasa kuteremsha mwili wake. Kwaya, tuendelee na wimbo ya kumsindikiza dada yetu Agnes Chebeti kwa siku hii ya leo. Ni aine
Kama taibana Zijeni ya ine Toa tu cámara. La entera hasta minita en llana. Shu, la verdad ni que le tu. Toa tu cámara. Agnes, katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako amani katika upatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, naomba akupe furaha ya milele. Ngone ngikome no
Thank you.